kama hizi tulizokuwa nazo, vita dhidi ya uhalifu, vinategemea zaidi umahiri wa matumizi ya kiteknolojia kuliko hata mapambano ya silaha za moto. Wakati dunia ikiwa imefika mbali katika mifuko ya teknolojia ya ulinzi na usalama, Tanzania hatupaswi kwa kisiwa katika bahari ya teknolojia. Tunapaswa kukimbia wakati wenzetu wakitembea. Napenda kumshukuru sana mkurugenzi wa TAMOBA kwa risala yake ambayo imetoa maelezo ya kutosha kuhusu mfumo huu, na kwa kweli umejibu ambalo ni muhimu sana. Bodaboda anapompandisha abiria ni vizuri akawa anajulikana ni bodaboda namba ngapi, bodaboda wa wilaya gani, bodaboda wa kata ipi, bodaboda wa mtaa upi. Hayo yatamsaidia abiria kuwa na imani na ile bodaboda anayoipanda hata kama ni saa 8 usiku, kwa sababu uhalifu upo. Lakini sasa hivi watu hatuwezi tukawatambua kwa sababu hiyo hawajajiandikisha. Kwa hiyo watakapojiandikisha, mfumo huu utakuwa na urahisi zaidi. Lakini kuna lingine hapa ambalo ni la kwenda katikati mjini. Mambo ambayo tumeshakubaliana wana bodaboda wa Dar es Salaam katika wilaya zote. Kuna mambo kama si 4 au 2 ambayo bado yalikuwa hayajamalizika. Na yenyewe ni yale mafunzo. Sio wote ambao wameweza kupata mafunzo ya uendeshaji salama. Tungeshauri na tunaendelea kuhamasisha muendelee kupata mafunzo yenu ili muweze kufahamu uendeshaji salama, na baadaye wote muwe mmejiandikisha kama tulivyosema. Huu utakuwa na faida zifuatazo: kuwasimamia bodaboda na bajaji nchi nzima online na mipangilio mingine, kutokomeza uhalifu kama wizi kupitia monitoring and attack online usiku na mchana, kupunguza ajali kupitia alarm automatic speed control, na hii hasa kwa mabasi na abiria tayari smarta. Katika maongezi wakati tunaungana DJ Santo tulikubaliana wanaifanya ufuatiliaji wa kina na mwenendo wa vyombo vya usafiri, kama vile kujua kasi pamoja na mizunguko yote ya gari kati ya mizato hadi 6. Pia polisi wataka kujua kupunguza tatizo la uvunjaji wa sheria za barabarani, kwani magari yote yataonekana online yanaposajiliwa license plate zetu. Mfumo huu umezinduliwa na Mheshimiwa Balozi Saif Al-Idi, Makamu wa Rais wa Zanzibar, tarehe 10 mwezi huu wa pili mwaka 2019. Kina mama na nyie vigelegele huko. Na kina baba ngurumeni. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Nikuombe sasa tupate nafasi ya